ni kwamba miaka 10 iliyopita, 11 iliyopita tulikuwa tunatoa chanjo hii. Tuna kirusi cha polio aina 3 ambazo tunazikinga: kirusi aina ya kwanza, kirusi aina ya pili na kirusi aina ya 3. Kirusi aina ya 3 ya pili tulikitoa baada ya Tanzania kuonekana tumekiondoa, hakiwa tena kwenye mchanganyiko wa chanjo zetu. Tukawa tumekitoa kwa sababu tayari tumeshakiondoa kwenye mazingira yetu. Kumbe kwa mwingiliano wa nchi zingine kaonekana kamerudi. Kwa hiyo watoto wa nyuma miaka 10 iliyopita walikuwa hawajachanjwa aina hii ya pili ya kirusi. So wanakinga wale wana zaidi ya 11 kuendelea, wanayo tayari kinga ya kirusi hiki cha polio aina ya pili. Sisi kama nitakuwa nimeweka vyema. Kuzaliwa kwa watoto wanaozaliwa mtaani, kama nilivyosema, tuna timu ambazo zipo maeneo yoyote ambayo yana watoto, ikiwemo stendi. Kuna timu ambazo zitatembea kuangalia hata watoto, zinaitwa special team, kuangalia watoto wa mtaani wanapochezea, amechanjwa hajachanjwa. Akionekana hajachanjwa, ana wajibu wa kuipigia simu au kuitafuta timu yenye eneo lile aweze kuhakikisha wamechanjwa. Kwa wale walioko kwenye maeneo ambao wanazagaa, kuna maeneo timu ambazo zinapita kuangalia maeneo hayo, ikiwemo stendi. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, kwanza kabisa kutoa shukurani zetu za dhati kwa namna ambavyo mmeitikia uwepo wa kikao hichi, lakini pia kwa namna ambavyo tumepokelewa hapa tangu wiki iliyopita kwa ajili ya maandalizi ya zoezi hili la kitaifa ambalo ni muhimu sana kwa jamii yetu na watoto wetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa ufupi, kama alivyokwisha kusema malengo ya kikao hiki, ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali na shirika la Umoja wa Mataifa Afya Ulimwenguni, tuliona umuhimu wa kuja na zoezi hili kama alivyokwisha kusema RMO. Lakini pia tukaona pia umuhimu wa sisi kama level ya wizara kushirikiana na mkoa katika ngazi zote kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili ili kuwakinga watoto wetu wasipate maambukizi, lakini pia kuzuia ulemavu wa ghafla ambao unasababishwa na ugonjwa huu wa polio. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri katika mikoa hii ambayo imetajwa, tayari mafunzo yamekwisha kutolewa katika ngazi zote. Ngazi ya mkoa kwa maana ya RHMT, lakini mafunzo yametolewa kwa CHMT, wasimamizi katika level ya wilaya, lakini pia wachanjaji wote wamekwisha kupata mafunzo watakaofanya zoezi hili na wahamasishaji. Media zimeshapata mafunzo ili kujua nini kinaendelea, lakini pia kuna wahasibu ambao watahusika katika zoezi hili, wote wamepata mafunzo. Kutoa malengo hasa ya kikao hiki cha elimu ya msingi ngazi ya mkoa. Kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kuja kupashana habari juu ya zoezi la utoaji wa chanjo ya matone ya polio katika mkoa wetu wa Shinyanga, na zoezi hili linatarajiwa kuanza tarehe 24 na kumalizika tarehe 27 mwezi wa 3 2026. Na kwa nini zoezi hili? Zoezi hili limekuja kutokana na umuhimu na kutokana pia na uwepo wa viashiria vya vimelea vya ugonjwa wa polio vilivyobainika kwenye maji taka katika mkoa wa Mwanza. Hivyo kuilazimu serikali kuja na mpango mkakati wa kuwakinga watoto chini ya miaka 10 katika mikoa 7 inayozunguka kanda ya Ziwa, kwa maana ya mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara na Kagera. Mikoa hii itapata chanjo ya awamu ya kwanza mwezi huu, lakini pia chanjo hii itatolewa awamu ya pili mwezi wa 5.
juu ya uwepo wa zoezi hili, wananchi waweze kutoa ushirikiano kwa timu za kamati ambazo zitakuwa zimeundwa, kwa maana ya timu za uchanjaji takriban 1400 ambazo zitaweza kusambaa katika mkoa wetu na kuhakikisha kwamba zinawafikia takribani watoto 780,166. Kwa majina naitwa Majuma Saleh Mrisho, ni mkazi hapa Shinyanga. Kuna watoto wanaotakiwa kupata chanjo Shinyanga. Ni watoto wako wengi sana. Tulikuwa tunaomba mtuongezee muda wa kupata chanjo ili watoto wote waweze kufikiwa na hizo chanjo katika hii Shinyanga. Mmesema watoto wanaotakiwa kufanyiwa chanjo ni 700,000. Kwa siku 3 ni chache. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee siku ili watoto wote waweze kupata chanjo. Kwa majina naitwa Hardiladi Elias na ni mkazi wa Shinyanga mjini hapa. Tunaipongeza sana serikali kwa kuleta hii chanjo ya watoto wa umri kuanzia 0 mpaka miaka 10. Lakini tukiangalia muda ambao wametoa muda wa siku 3, lakini watoto ambao wanatarajiwa kupata hiyo chanjo ni wengi sana. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iongeze muda kidogo kama siku 2 ili tuweze kupata au watoto waweze kupata chanjo kwa urahisi sana, kwa sababu kuna changamoto ya mvua za hapa na pale. Chanjo hii inaambatana na kauli mbiu ambayo inasema mpe chanjo mtoto wako, linda tabasamu la mtoto, zuia polio. Na mwisho nimalizie kwa kutoa wito kwa wananchi wote na wakazi wote wa mkoa wa Shinyanga kuruhusu watoto kupatiwa chanjo, kwa kuwa imethibitishwa na tumethibitishiwa na wataalamu kwamba chanjo hii ni salama. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wazazi, walezi, walimu, wahamasishaji wote wanashiriki kutoa elimu na kuwaruhusu watoto waweze kupatiwa chanjo ili kuweza kuzuia madhara ambayo yanaweza yakajitokeza. Lakini mwisho ni kuona namna gani tunakabiliana na upotoshaji wa taarifa zisizo sahihi. Na kwa hili Mzee Tano ameturudisha kwenye sheria. Tuhakikishe sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa muda wenu. Tunawashukuru sana kwa ushiriki. Twendeni tukafanye kampeni hii chini ya kauli mbiu kwamba mpe chanjo. Mimi nikisema ni mbaya unasema sana. Ugonjwa wa polio ni mbaya.